Hapa mahali tupo naitwa Talan. Ni sehemu muhimu sana ya historia ya katika hii jamii ya Elmolo, hasa mlango ya Almarli. Kwamba 1921 Wasamburu walikuja wakafahamia Elmolo hapa kimakosa. Hawakujua ni Elmolo, walidhani ni Dasanash. Wakafahamia kwa bahati mbaya, wale waliwawa ni mlango ya Almarli, Oroya na Tita. Watu nane waliwawa pale pale. Kore lo mana dara kete ni? Na ifasai, Koya, na Ura. Na wengi ya manyata lepolotea baya atu wajui, walikuwa nane. Njavalo lo mana dara kete ni? Sasa hiyo ni wakati wa koloni. Wakoloni waliona kwamba hiyo ni hatia sana Wasamburu kuua Elmolo. So wakafanya Wasamburu walipe damu ya wale wa Elmolo ambao waliwawa, ambayo inaitwa blood money. Wakafanya walete mbuzi mingi hata na ng'ombe. Ndio sasa wakapeana wazungu walichukua kwa Wasamburu ndio wakapatia Elmolo. Elmolo sasa kutoka wakati huo wakaanza kupata wanyama kwa sababu hawa hapo awali ni wavuvi tu. Sehemu ya Talan pia ni sehemu sana muhimu kwetu, ni muhimu kwa sababu watu wetu walifia pale. Kwa hivyo ni mahali pia kama takatifu, na kila mara wakati tunapokuja kufanya maombi hapa chini ya mlima Mwite lazima tuje hapa Talan kuwapatia tobako, kuwaomba na kuwasii, kwa sababu wao ndio walifia hapa milima, karibu na hii milima takatifu ya Mwite. Gai, apa ini ni? Ayuh, anggera yang gai. Rukoi dah tu.